Kijana mwenzangu, nikupe hekima hii ambayo itakusaidia katika maisha. Haijalishi wa kike ama wa kiume. Usinganganie mapenzi. Tunafeli sana kwa kungangania mapenzi. Tunajikuta tunaingia kwenye ndoa zisizofaa kwa sababu tu ya kungangania mapenzi isiyofaa. Kila siku kitu kisichofaa kitazaa kisichofaa. Haijalishi muda, wakati wowote, majira yoyote, ukingangania kisichofaa kitazaa kisichofaa. Ukingangania maiti, lazima uwe maiti. Nisogeze hekima hii kusema hivi. Mahusiano yote ambayo uko ndani na ujue kwa sababu gani uko ndani, ondoka kwa miguu yako miwili kabla abaja kukata miguu. Ni hekima tu. Mahusiano yoyote ambayo uko ndani na ujue ni kwa sababu gani upo. Uliingia tu kwa sababu fulani yupo kwenye mahusiano. Ndugu yangu, ondoka. Ondoka mapema. Haijalishi muda gani umeshapitia. Kama leo umesikia video na haikufunze chochote, ilo umegundua tu kwenye mahusiano ambayo uko ndani, haikusaidii chochote, bora uondoke. Usijisumbue bure. Tunasamehe visivyosameheka na ndio maana tunaumia kila kukicha. Kila siku tutakuwa tunaumizwa na mapenzi kwa kusamehe visivyosameheka. Ambaye ana haki ya kusameheka ni mume na mke, na sio mchumba. Mchumba asameheki. Biblia yenyewe inasema ni bora kuvunja uchumba 100 kuliko kuvunja ndoa moja. Wewe ulioko kwenye ndoa unatakiwa kumsamehe mume ama mke wako siku zote za maisha yako mpaka kifo chako. Hauna option nyingine. Utomwacha, utaenda mahali, ni yule yule. Umeshaamua, umeshaamua. Kama ulijaliwa neema ukapata mke bora, ni ubora wake siku zote. Kama ulipata mke mbaya ama mume mbaya, ni ubaya siku zote. Haijalishi mapungufu fulani unakuja kuyagundua umeshakuwa ndani. Full stop, umeshamaliza. Ila wewe ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano yoyote, na kushauri, nakupa hekima. Hekima bure nakupa. Mchumba asameheki, asameheki, anaachwa. Anakukosea, anafanya kitu ambacho kipendezi, unamuonya, anarudia, acha. Unapewa hekima na Mungu, chunguza. Ukishamweka ndani bro, hauna cha kujitetea. Mama, hauna cha kujitetea mkishakuwa ndani. Ulipewa muda wa